Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula sasa amepokea taarifa mbaya kutoka kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mukaya na kumbuka kusubscribe. Kwa siku kadhaa sasa, spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amekuwa kigonga vichwa vya habari nchini, na hii ilianza baada ya uvumi mzito kusambaa kuhusu mipango ya kumuondoa kutoka kwa nafasi yake katika Bunge la Kitaifa. Wakati wa Kenya wengi walikuwa kijadili swala hilo, matatizo ya Wetangula ilionekana kuongezeka, hali iliyodhihirika wazi alipokosolewa waziwazi katika ngome yake mwenyewe. Tatizo kubwa lijitokeza baada ya gavana Trans Nzoia George Natembeya kutoa matamshi makali dhidi ya Wetangula, akiwaambia jamaa ama jamii ya Waluya kwamba hawapaswi kutegemea viongozi kama Wetangula na Musalia Mudavadi. Katika matamshi hayo, Natembeya alihimiza Waluya kujiunga na viongozi wengine wenye nia ya dhati ya kutetea maslahi ya wananchi badala ya viongozi wanaofikiria maslahi yao binafsi. Taarifa zinaeleza kuwa Natembeya aliwaambia Waluya kuwa kama jamii wanapaswa kuwa na mwelekeo mpya na kuachana na viongozi ambao wajali maslahi ya watu bali wanajikita zaidi katika kujinufaisha wao wenyewe. Natembeya alionyesha wazi kuwa anataka Waluya wawe na viongozi ambao wanajali maendeleo na ustawi wa jamii nzima, tofauti na Wetangula na Mudavadi ambao kwa maoni yake wamekuwa kifikiria tu maslahi yao binafsi. Matamshi haya ya Natembeya ni mwendelezo wa ukosoaji ambao umeibuka dhidi ya Wetangula, na inaonekana kuwa Natembeya hana mpango wa kumwachia spika huyo hadi atakapomtoa kwenye ulingo wa kisiasa. Natembeya ameweka wazi msimamo wake kwamba viongozi kama Wetangula na Mudavadi hawana mchango mzuri kwa jamii ya Waluya, na badala yake anahimiza kuwa na viongozi wapya ambao wanaweza kubeba malengo na maslahi ya watu. Mkosoaji huu kutoka kwa Natembeya unadhihirisha mivutano ya kisiasa inayoendelea katika eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo viongozi wa kizazi kipya wanaonekana kutaka nafasi na kuleta mabadiliko. Katika mazingira haya, Wetangula amekuwa akijaribu kushikilia nafasi yake ya kisiasa, lakini mwamko mpya wa vijana kama Natembeya unaashiria mabadiliko makubwa katika uongozi wa jamii ya Waluya. Juhudi za Natembeya kumdhoofisha Wetangula zinadhihirisha kwamba kuna shinikizo la kupata viongozi wapya wenye maono ya kisasa na wanaojali maslahi ya watu kuliko ya watu binafsi. Hali inatoa changamoto kwa Wetangula ambaye sasa anahitaji kufikiria upya kuhusu nafasi yake katika uongozi na jinsi anavyoweza kujenga tena imani kwa jamii. Vile vile matamshi Natembeya na chochea hisia na mjadala kuhusu viongozi wanaoweza kuleta mabadiliko ya kweli kwa Waluya na kuhakikisha kuwa jamii hiyo inasonga mbele kisiasa na kiuchumi. Kwa sasa jamii ya Waluya iko katika kipindi cha mpito, ambapo uamuzi wa kumfuata Natembeya au kuendelea na viongozi wa sasa kama Wetangula utakuwa na athari kubwa kwa mstakabali wao. Ukosoaji wa wazi dhidi ya Wetangula unaweza kuwa ishara kwamba viongozi wa zamani wanapaswa kufikiria kujipanga upya ili kutekeleza wajibu wao kwa jamii wanayoiongoza au kuachia kizazi kipya nafasi ya kuongoza. Kwa upande wake, Natembeya nayo ameonekana kufurahia nafasi ya kuibua mjadala kuhusu uongozi wa jamii ya Waluya, huku akilenga kusisitiza umuhimu wa uongozi wenye msimamo ama mtazamo wa kijamii na maendeleo ya pamoja. Kwa mtazamo wa wengi, msuguano huu wa kisiasa kati ya viongozi hawa unafungua ukurasa mpya wa jamii ya Waluya na kusisitiza umuhimu wa kuwa na viongozi wenye dhamira ya kweli na uwezo wa kuleta mabadiliko yanayohitajika kwa manufaa ya wote. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.